Karibu tena kwenye Moyo wa Malezi, mahali ambapo tunajenga kizazi kwa upendo, hekima na maamuzi yenye maana. Kumchagulia mtoto jina si jambo la kawaida. Ni zawadi ya kwanza kabisa unayompa. Ni sauti atakayoitwa maisha yake yote. Ni utambulisho wake. Na mara nyingi huwa ni dua ya wazazi wake juu ya maisha yake. Leo tumekuandalia majina 50 mazuri ya watoto wa kiume yanayoanza na herufi B pamoja na maana zake. Majina haya ni majina yenye nguvu, heshima na ujumbe wa matumaini. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado utakuwa haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tutakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, watoto wako na kwa ajili ya jamii nzima. Ukitaka ushauri wetu, una uwezo wa kutupigia simu au kututumia ujumbe kwa namba 0754579224. Karibu tusafiri pamoja kwa kuangalia majina 50 ya watoto wa kiume yanayoanza na herufi B na maana zake. Karibu na tuanze. Jina la kwanza ni Baraka, ambayo maana ya baraka ni neema na kubarikiwa. Yani mtoto unapomuita Baraka, maana yake atakuwa na neema na atakuwa amebarikiwa na Mungu. Jina la pili ni Bakari. Maana ya Bakari ni mwenye mafanikio mapema, na huyu anakuwa amezaliwa mapema, anakuwa na mafanikio. Jina la tatu ni Bahati. Maana yake tunasema ni fortuna au mafanikio. Unapomuita mtoto wako Bahati, unamwandaa kuwa na mafanikio. Jina la 4 ni Bashir. Maana ya Bashiri ni kutoa habari njema au kutabiri. Unapomuita mtoto wako Bashiri, maana yake atakuwa ni mtoa habari njema na atakuwa mtabiri. Jina la 5 ni Badi. Maana ya Badi ni wa kipekee au mzuri. Mtoto anayeitwa Badi ni wa kipekee na ni mzuri. Jina la 6 ni Bilali. Maana ya Bilali ni mwenye maji baridi, asili ya Kiarabu. Hili jina limetokana na asili ya Kiarabu. Jina la 7 ni Bwana. Maana ya Bwana ni kiongozi au mwenye mamlaka. Unapomuita mtoto Bwana, unamwandaa kuwa kiongozi na mwenye mamlaka. Jina namba 8 ni Benedikto. Maana ya Benedikto au Benedict ni aliyebarikiwa. Jina la 9 ni Bernard. Maana ya Bernard ni jasiri kama dubu. Ukimuita mtoto Bernard, anakuwa jasiri kama dubu. Jina la 10 ni Benson. Maana ya Benson ni mwana wa Beni. Mtoto unapomuita Benson, unaonyesha kwamba huyu ni mwana wa Beni. Jina la 11 ni Benjamin. Maana ya Benjamin ni mwana wa mkono wa kulia au mwenye baraka na upendeleo. Muita mtoto wako, atakuwa na baraka na upendeleo. Jina la 12 ni Bosco. Maana ya Bosco ni mtu wa msituni. Mtoto akiitwa Bosco, anaonyesha kwamba huyu atakuwa mtu wa msituni wa kupenda kuenda wenda. Jina la 13 ni Brian. Maana ya Brian ni mwenye nguvu na heshima. Mtoto anayeitwa Brian anakuwa mwenye nguvu na heshima. Jina la 14 ni Brayo. Brayo maana yake ni mwenye furaha na ucheshi. Ukimuita mtoto wako Brayo, umemwandaa kuwa mwenye furaha na ucheshi. Jina namba 14 ni Bruno. Maana ya Bruno ni mwenye rangi ya kahawia au rangi ya giza. Ukimuita mtoto wako Bruno, anakuwa ni mtu ambaye ana rangi ya kahawia au rangi ya giza. Jina namba 17 ni Beka. Ukimuita mtoto wako Beka, maana ya hili jina ni mwenye kung'aa au kuangaza. Kwa hiyo Beka anakuwa anang'aa au anaangaza. Jina namba 18 ni Briani. Maana ya Briani ni mtu mwenye nguvu na hadhi. Kwa hiyo ukimuita mtoto wako Brian, maana yake atakuwa mwenye nguvu na hadhi. Jina namba 19 ni Bertram. Ukimuita mtoto wako
Bertram inamaanisha kwamba ni kunguru mwenye nuru. Kwa hiyo huyu mtoto atakuwa ni mtu mwenye nuru. Jina namba 20 ni Baresa. Maana ya Baresa ni mwenye mafanikio kibiashara. Kwa hiyo ukimuita mtoto wako Baresa, anakuwa na mafanikio kibiashara. Jina namba 21 ni Bingwa. Maana ya Bingwa ni mshindi au shujaa. Kwa hiyo ukimuita mtoto wako Bingwa, maana yake anakuja kuwa mshindi na shujaa katika maisha yake. Jina namba 22 ni Balozi. Maana ya jina Balozi ni mjumbe au mwakilishi. Watoto wanaoitwa balozi wengi wanakuwa wajumbe na wanakuwa wawakilishi wa wenzao. Jina namba 23 ni Bahati. Maana ya Bahati ni mwenye bahati. Kwa hiyo mtoto wako ukimuita Bahati, maana yake anakuwa mwenye bahati. Jina namba 24 ni Begar. Maana ya Begar ni mwenye elimu au maarifa. Mtoto anayeitwa Begar anakuwa na elimu kubwa na pia anakuwa na maarifa ya kutosha. Jina namba 25 ni Badru. Maana ya Badru ni mwezi mpevu. Kwa hiyo mtoto anayeitwa Badru anaonesha mwezi mpevu. Jina namba 26 ni Bashe. Maana ya Bashe ni mwenye furaha. Kwa hiyo ukimuita mtoto wako Bashe, anakuwa na furaha katika maisha yake. Jina namba 27 ni Bashati. Maana ya Bashati ni habari njema. Mtoto anayeitwa Bashati siku zote analeta habari njema. Jina namba 28 ni Bahati. Maana ya jina Bahati, maana yake ni kwamba ni mwenye bahati. Kwa hiyo ukimuita mtoto wako Bahati, maana yake umeonyesha kwamba ni mtoto mwenye bahati. Jina namba 29 ni Bamil. Maana ya Bamil ni mkuu au kiongozi. Kwa hiyo mtoto anayeitwa Bamil anakuwa ni mkuu au anakuwa kiongozi wa wenzake. Jina namba 30 ni Barwani. Maana ya Barwani ni mwenye mvuto na uzuri. Kwa hiyo mtoto anayeitwa Barwani, maana yake anakuwa ni mwenye mvuto na anakuwa ni mzuri. Jina namba 31 ni Bashwan. Ukimuita mtoto Bashwan inamaanisha ni mwenye heshima. Kwa hiyo anaishi maisha yake yote akiwa ni mtu mwenye heshima. Jina namba 32 ni Bubakari. Maana ya Bubakari, hili ni jina la heshima la Kiislamu. Kwa unapomuita mtoto wako Bubakari, anakuwa ni mtu ambaye anaheshimiwa sana. Jina namba 33 ni Burhan. Maana ya Burhani ni ushahidi au hoja. Kwa hiyo unapomuita mtoto wako Burhan, anakuwa ni shahidi mzuri na mtu ambaye ana uwezo wa kujenga hoja kwenye jambo lolote. Jina namba 34 ni Bunyamin. Bunyamin maana yake, unapomuita mtoto wako Bunyamin, maana yake ni mwana mpendwa. Watoto wanaopendwa na wazazi wao mara nyingi unakuta wanaitwa Bunyamin. Jina namba 35 ni Bahrom. Maana ya Bahrom ni mshindi au jasiri. Mtoto anayeitwa Bahrom anakuwa mshindi na anakuwa jasiri katika maisha yake. Jina namba 36 ni Balin. Maana ya Balin ni shujaa mwenye nguvu. Kwa hiyo unapomuita mtoto wako Balin, unamaanisha atakuwa shujaa na atakuwa mwenye nguvu. Jina namba 37 ni Bayani. Maana ya Bayani ni mwenye kueleza wazi. Huyu Bayani ni mtu ambaye anakuwa anaongea mambo yake bayana, hana kificho. Jina namba 38 ni Barik. Maana ya Barik ni anayeng'aa kama radi. Kwa hiyo ukimuita mtoto wako Barik, atakuwa maisha yake ni ya kung'aa siku zote. Jina namba 39 ni Bashar. Maana ya Bashar ni mwanadamu. Kwa hiyo mtu anayeitwa Bashar anaonyesha huyu ni mwanadamu. Jina namba 40 ni Bazin. Maana ya Bazin ni mwenye tabasamu. Mtoto wako ukimuita Bazin, umemwandaa kuwa na maisha ya tabasamu siku zote. Jina namba 41 ni Basil. Maana ya Basil ni jasiri. Watoto wanaoitwa Basil ni majasiri katika maisha yao. Jina namba 42 ni Badran. Maana ya Badran ni mwezi mbili au mwangaza mkubwa. Kwa hiyo mtoto anaitwa Badran, wengi unakuta wamezaliwa mwezi wa pili na pia wanakuwa wanamwangaza katika maisha yao. Jina namba 43 ni Basil. Maana ya Basil ni mfalme au jasiri. Kwa hiyo watoto wanaoitwa Basil mara nyingi
wanakuwa majasiri na wanakuwa ni viongozi. Jina namba 44 ni Benedict. Maana ya Benedict ni aliyebarikiwa. Mtoto anayeitwa Benedict anakuwa na maisha yaliyobarikiwa. Jina namba 45 ni Bryce. Maana ya Bryce ni mwenye kuzungumza vizuri. Kwa hiyo mtoto akiwa anaitwa Bryce, maana yake anakuwa mazungumzo yake na watu yanakuwa ni mazuri na anakuwa anaishi na watu vizuri. Jina namba 46 ni Braulio. Maana ya Braulio ni mwenye hekima. Kwa hiyo mzazi ukimuita mtoto wako Braulio, umemwandaa kuwa na hekima katika maisha yake. Jina namba 47 ni Bryce. Maana ya Bryce ni mwenye nguvu na kasi. Mtoto anaitwa Bryce siku zote anakuwa na nguvu na anakuwa na kasi katika mambo yake. Jina namba 48 ni Brock. Maana ya Brock ni kijito cha maji. Kwa hiyo mtoto akiitwa Brock inaonesha ni kijito cha maji. Jina namba 49 ni Buster. Maana ya Buster ni mpiganaji au mshindi. Kwa hiyo ukimuita mtoto wako Buster, atakuwa mpiganaji mzuri kwenye maisha yake na pia anakuwa mshindi. Jina namba 50 ni Balthazar. Maana ya Balthazar ni mfalme anayelindwa. Kwa hiyo mtoto anayeitwa Balthazar anakuwa mfalme au anakuwa kiongozi ambaye maisha yake siku zote anakuwa analindwa. Kila jina lina nguvu. Linaweza kuwa baraka, utambulisho au hata dira ya maisha ya mtoto wako. Unapochagua jina, unachagua pia hadithi atakayoishi. Chagua jina litakalomjenga, litakalompa heshima na litakalomkumbusha thamani yake kila siku. Asante kwa kuwa nasi kwenye Moyo wa Malezi. Kama umevutiwa na majina haya, tafadhali like, share na subscribe ili uendelee kupata maudhui yenye kugusa moyo na kujenga familia imara. Tuandikie, ni jina gani la kiume limekugusa zaidi? Mpaka tena, endelea kulea kwa moyo. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata ambapo tutazungumzia majina ya watoto wa kike yanayoanzia na herufi C. Na pia tutaenda kuona majina ya watoto wa kiume yanayoanzia na herufi C. Fuatana na sisi, tumeanza na utaratibu wa herufi kuanzia A. Tutaenda na huu utaratibu mpaka tutakapomaliza herufi zote. Na wewe usisite kutuambia mtoto wako umemuita jina linaloanza na herufi gani? Tutakupa maana ya hilo jina. Mungu akubariki. Asante.